Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana kwa nafasi hii ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua kwamba kwenye msimu huu unaoendelea wa pamba, zao hili limekumbwa na kadhia mbalimbali, lakini ningependa kujua changamoto hizi. Ya kwanza, tani 1035,000 zilizochukuliwa na wanunuzi na wakulima wakakopwa, tani 52,000 ambazo ziko magalani kupitia AMCOS ambazo pia wakulima wamekopwa hawajalipwa, tani 70,000 zinazokisiwa ambazo ziko majumbani bado hazijapelekwa kwenye soko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungependa kujua nini kauli ya serikali au tamko la serikali kuhusu wakulima wa zao la pamba ambao pamba yao iko majumbani lakini wamekopwa hapa sasa hawajalipwa. Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Senator Ndasa kama ifuatavyo. Swala pamba, serikali tumelifanyia kazi kulikweli. Na kwa bahati sasa pamba inalimwa kwenye mikoa zaidi ya 11 nchini. Na uzalishaji tunafurahi sana kwamba umeongezeka kutoka tani 220,000 mwaka uliopita, na msimu huu tumeenda mpaka tani 300,000. Tunategemea kupata tani zaidi ya 350,000. Lakini serikali imeendelea kusikia malalamiko ya baadhi ya wakulima kwamba pamba inunuliwe. Ni kweli, na sisi tumepita, mimi mwenyewe nimepita, mawaziri wa kilimo, waziri mwenyewe, manaibu wake wamepita maeneo yote kuona hali hiyo, lakini na kuzungumza pia na wananchi kwenye maeneo hayo, na tumekuwa na vikao vya wadau wanaohusika, ni wakulima, wanunuzi, wafanyabiashara, kwa maana wanunuzi, watu wa mabenki, pamoja na viongozi wa serikali wa maeneo hayo, ili kuona njia sahihi ya kuondoa pamba yote mikononi mwa wakulima. Nafurahi kusema kwamba utaratibu ambao tumeweka wiki tatu zilizopita umeanza kuleta matunda, kwamba sasa ununuzi wa pamba tumeshafikia asilimia kama 80 hivi, kwa sababu tumeshanunua tani mpaka juzi, tani ambazo tumeshanunua ni tani 235,000. Kwa hiyo pamba ambayo bado iko ni kidogo, na kwa hiyo tunaamini kwamba pamba hii yote tutaichukua. Utaratibu tulioweka kuhakikisha wakulima kwamba pamba hii tutaichukua ni kwamba baada kuchanganua kiwango pamba iliyobaki kwa wakulima, tumeigawa kwa wanunuzi maalumu ambao wana uhakika wa kuinunua pamba hiyo kwa kilograms zao, na tumeshafika mpaka kilograms zote mpaka 300,000 kila moja na mgao huo, na benki kuu kupitia mabenki wanunuzi wale wanapewa fedha za kwenda kuchukua pamba yote mikononi mwa wakulima, na zoezi la kuwapa fedha hizo zinaendelea, na wanunuzi wanakwenda sasa kuchukua pamba. Kwa tuna uhakika katika kipindi kifupi kijacho pamba yote itatoka mikononi mwa wakulima na itabaki mikononi mwa wanunuzi, ili utaratibu wa kwenda kufanya mauzo uendelee. Na kwa bahati nzuri sana, juzi tulikuwa na kikao cha pamoja kati ya benki kuu, benki, mabenki na mwakilishi wa wanunuzi, na baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao pia walipata fursa ya kuingia pale kwenda kusikia mpango mkakati wa kumaliza pamba yote kule kwenye mashamba yetu kule kwa wananchi. Na kwa hiyo niendelee kuwahakikishia wanunuzi wa pamba kupitia waheshimiwa wabunge ambao mnatoka kwenye mikoa ile yote kwamba pamba yote itachukuliwa, kwa sababu mpango wa fedha kuwapatia wanunuzi wakachukue pamba unaendelea. Na pia tumewashirikisha wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kwa kuambia wilaya yako inanunuliwa na fulani, na mnunuzi huyo atachukua kilo kadhaa kwenye eneo hilo, na tumeshampa fedha. Kwa hiyo kazi pande kushirikiana naye kwenda kuichukua pamba yote ili iweze kuondoka mikononi mwa wakulima. Kwa hiyo nataka niwahakishie Mheshimiwa Spika kupitia Mheshimiwa mbunge aliyeuliza swali, Mheshimiwa Ndasa ambaye pia ni mwakilishi wa wakulima wa pamba kule Kwimba, kwamba pamba yetu ambayo tumeizalisha hii tutaitoa sasa, wakati huu tunafikiria kwamba hali ya hewa inaweza kubadilika wakati wote, ili siweze kunyeshewa na mvua, tuhakikishie kwamba pamba yote imetoka mikononi mwa wakulima. Asante sana.